Hebu twende kazi sasa watu wa kazi, twende kazi. Huko ni kazi yetu. Ukitaka kuhesabu vitu kwa mfano 10 minus 5 unapata ngapi? Kazi yote ishakuja 5. Yaani kuna kazi yote ambayo iko ndani. So man fuck nigga. Ni Google ni kazi yetu. Ukitaka kazi yote chapu unatai put in tu hata kama uone kazi yote karibu, okay? Mama ne modando la que usted cana colio a moya. Mama ne me dijo yo yangu mbingo shawi bali hungongo.